Mayo. Kishandu. Una siku ya ngapi hujaleta mzigo wangu? Ninapokuuliza naomba jibu. Una siku ya ngapi hujaleta mali zangu? Au nijibu au nijibu. Sikiliza. Unajua kabisa kama mimi nikiguruma na guruma. Ukisikia bonda, huwa nalibonda kweli. Unanielewa? Pesa zangu hauna, mzigo wangu hauna. Sasa, ngoja nikuonyeshe. Liabona inakuwa. Amazing Jerry. Jina lake wanamwita Saibogi, kwanza muda wote natembea na kikosi, anaga masiala misho zake na wadosi, yani kimenuka basa chaka chinja, mwanado amepinda, yani ukisingua Saibogi anakuchinja, anaga mapepe ndo weka tuweke, baka mkononi utasema kama machete, kisikia pa basi weki bia run, kwanza ndo gani za vichwa, bizanga na polisi muhuni izo ndo zake, aogopi mkubwa, aogopi mtoto, ujangili ndo zake mishe mtaani, yani muulize uyo ni nane, kasikia wanamwita utasikia wanamwita Saibogi, utasikia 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 wanamwita utasikia wanamwita Saibogi. Watoto wanatekwa ama nimetweka, akipita Saibogi watu wote pressure. Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani by the way. Japokuwa sikai sana lakini hapa ndo homeboy kama unavyoelewa mwanangu. Nadhani unanijua mimi sina mambo mengi. Sina lelelele nyingi, kelele, Mura hapa ndo homeboy yani. Si unajua? Yani feel free. Usiwe unajibana bana, wewe mtoto wa kiume usijibane bane babu. Hapa mimi ni nyumbani kwangu japokuwa sikai sana lakini nimeamua nije nikupe wewe nafasi ya kuja kuishi hapa. So kule unaenda unabana banwa, mwenye nyumba anakufukuza kwa sababu ya kodi. Mimi nimeona bora ukae hapa. Hapa hamna makelele wala hutogombana na mtu yoyote. Sawa? Lakini by the way vipi kuhusu dogo? Dogo anaendelea vizuri kama unavyomwona. Simpole mbwele unajua wewe ndo mtoto wa kiume, afu wewe ndo baba, ndo mama, ndo kila kitu. Muangalie dogo asije kapotea. Hayo sio mambo mazuri ujue. Poa. Usisweti. By the way, mimi nataka niwaigizie mizigo ndani. Sawa? Poa. Wewe kaingizie chumbani. Amazing Jerry. Mkubwa, tumetinga kwako usiku mkubwa sana huu. Ila ni kwa sababu ya jambo ambalo ni kubwa pia. Uliniamini mimi na Saibogi kwa ajili ya kazi yetu ile. Sawa. Lakini Saibogi amekuwa na vitu ambavyo kidogo haviko sawa. Saibogi amekuwa na tamaa. Anachukua 50%, 60%, 70 mpaka 80%. Kuna vijana ambao tunashirikiana nao katika kazi. Kama unavyojua kazi zetu lazima tuwe wengi, kazi ziende chap chap. Ndio.
Lakini Cyborg amekuwa ni mtu ambaye ana tamaa sana, anachukua asilimia kubwa, hadi kuna vijana wamekuja kunilalamikia. Wanasema wanataka waache kazi. Na wameona kuna sehemu nyingine yote ile ya kwenda kulalamika zaidi yangu mimi, kwa sababu wanaamini mimi na tuko sawa. Na ukaribu mkubwa sana kwako. Na mimi nikajiuliza maswali mengi sana. Inakuwaje Cyborg anakuwa na tamaa hivyo? Na inakuwaje vijana wakiacha kazi itakuwa ni mwanzo kabisa kuharibikiwa? Kwa sababu wakishaanza kuacha kazi katika hali ya vurugu, inaweza kapelekea sisi kazi zetu zikawa ngumu. Kwa mimi nakuomba kitu kimoja. Ongea na Cyborg. Sioni sababu ya kumkata kichwa kabisa. Ongea naye kwa makini kabisa. Cyborg ana shida gani? Cyborg mimi mwenyewe nishagundua. Cyborg sasa ana matatizo. Sijajua ana shida gani Cyborg. Kabadilika sana. Sio kama zamani alipokuwa akifanya kazi. Na hii kazi inataka umakini sana. Haitaki kona kona. Sasa tutakachokifanya mimi, nitamwita Cyborg hapa. Nitazungumza naye kiundani ili nijue ana shida gani. Baada ya hapo inabidi tukutane wote kama tuweze kuongelea hili swala, kwa sababu tusababishe mmomonyoko. Hii ni unity. Kwa hiyo haitakiwi mambo ya jirasi ya mambo hayatakiwi kabisa. Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Nimekuelewa mko. Sawa. Ila nakuomba Ndio. ongea naye kwa makini Cyborg. Hilo limeisha, taongea naye, haina shida. Kijana wangu ana shida. Sawa. Haya. Urapsaniga. Hii. Mkuu. Singa tukuache Pamoja. Anaitwa nani? Sengo. Sengo! Sengo! Hivi ananiona mimi na manyonyo kama dada yake. Sengo! Niletee masaa. Oh. Beautiful. Yuko wapi Sengo? Sengo ametoka. Ametoka. Kwa hiyo yeye anatoka Sengo. Hajui kama anadaiwa. Mayo. Yeye hajui kama anadaiwa. Mayo. Sikiliza. Nisikilize. Iko hivi. Nataka uchague mawili. Uwe unakuja maskani kwangu au kesho muondoke. Nazungumza kama masiara. Eti kesho muondoke au huwa unakuja maskani kwangu. Eti naitwa nani? Cyborg! Naitwa nani? Cyborg! Call me Cyborg. Sikiliza, usiniogope. Wow. Una kasura kazuri. Sasa nataka uchague moja.
chagua moja. Wewe huo unakuja kule maskani kwangu au kesho muondoke hapa, unachagua nini? Sinakuuliza unachagua nini? Eti oya, naitwa nani? Cyborg. Naitwa nani? Cyborg. Call me Cyborg. Sinyongo. Sawa. Haya. Tiani kwako. Haya. Wanangu, tugende. Wewe. Haya. Agenda. Mola wangu nishike mkono, majaribu yamefika kikomo. Mola wangu nitetee mwenzio. Wakati chafu yanapokujia unasema chafu, alafu unasema alhamdulillah. Yaani unashukuru. Yaani katika maisha haya kuna watu kama chafu unatamani watoweke, alafu useme alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa kiukweli huyu jamaa Cyborg na Godfather, hao watu wananyima amani, wanainyima amani pia familia yangu pale nyumbani. Na ndugu yangu pale anasoma, anafanya madudu sasa hivi shuleni, afanye vitu vizuri, afanye vizuri katika masomo yake. Pale nyumbani mara alfajiri wanaingia kutugongea hodi mara hivi. Yaani kifupi hatuna amani kabisa, anakuja kufuata hela. Kiukweli nakosa amani. Hata sijui nifanye nini. Saa nyingine nafikiria hata nivae mabomu nende nikajiripue nao, lakini pia hilo swala na mimi siwezi kufanya. Sijui nifanye nini ndugu yangu. Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu. Kwenye hili jambo ambalo umeliingia ni jambo zito. Kwa sababu hawa kina Godfather sio watu wazuri sana katika mtaa wetu. Na ndio wameteka ili eneo. Kwa hiyo unapokuwa unaingia katika kudaiwa na watu kama hawa, ni ukweli umeingia katika jambo zito. Labda nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu cha riwaya anaitwa Shaban Robert. Aliwahi kuzungumza jambo moja. Ilikuwa ni baina ya Mwalimu Nyerere pamoja na Idi Amin Dada. Baada ya Idi Amin Dada kuingia Kagera na kutaka kuitawala nchi ya Tanzania, Mwalimu Nyerere kuna kitu alikizungumza. Na mnukuu. Anasema, Idi Amin Dada ametuchokoza. Sasa nia ya kumpiga tunayo, sababu ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Na maanisha nini katika huu msemo? Maana yake ni kwamba kila shida yoyote inayokukabili mtoto wa kiume lazima uivae. Na unapoivaa inamaanisha kwamba unajipa nguvu ya kupambana na lile jambo. Hivyo basi, wewe sio kwamba una kusudio la kumdhulumu pesa yake au kutokumlipa. Una nia, ila tu mipango yako imekaa vibaya. Mimi ninachokushauri kitu kimoja. Ninakuomba kila katika utafutaji wako, kidogo unachokipata basi kidogo kula na kingine kihifadhi. Ulipe kidogo kidogo ili deni. Usiliache ndugu yangu, ili deni litakusumbua. Sijui unanielewa? Asante sana rafiki yangu kwa shauri mzuri na nitalifanyia kazi. Kikomo. Mola wangu nitetee mwenzio, haya machungu ya gambi mama. Maumivu niache wewe, maumivu niache mie, maumivu niache wewe, maumivu niache mie. Sioni msaada.
We Mula. Mula. Hebu subiri. Niache basi. Nikuache vipi afa tujamalizana unaenda wapi sasa? Mbona tama pepe? Hebu sikilize. Sio tukamalizana wewe mama. Nikaushie basi mwanangu. Huko ndani unajua kuna mdogo wangu. Mimi siwezi kufanya hivyo vipi. Mdogo wako? Mdogo wako anahusiana na vipi na mimi? Hasikii, haelewi na mbele wala nyuma. Alafu unaniambia kuhusu mdogo wako mimi nishindwe kupata mambo yangu. Hebu twende tukamalizana tu. Mwambie basi mbona uko leo? Tusikilizie nimekwambia mambo yangu yakasana tutafanya. Kuona nibishia. Yaani wewe michongo yako yote na kuzingatia. Alafu michongo yangu mimi unambwela. Akati wewe nimewasili mundani, hela zote mnazivuta. Oxygen na carbon dioxide yote mnazivuta nyinyi. Alafu unaniletea miausho. Wewe leo utanipa. Zuwe mtulia basi mwanangu, unajua nitakuja nikuzingue. Mimi nakwambia afu uelewe mwanangu. Unanizingua? Au kwa sababu utaila iko ndani? Basi sawa mwanangu. Ndani si miausho, tumalizane hapa. Mimi nafua. Acha ujinga basi. Vipi? Niacha ujinga vipi? Tulia. Nafua basi mimi. Tulia basi Zuwe, mbona kama hivyo mwanangu unaita mapepe? Mimi nilikuwa nakujua wewe kidume cha mbegu. Kumbe handada wewe. Huna lolote. We Mula. Akipua msira. Shandu. Wewe mwanangu ujue. Afu wewe mwanangu sana, si unajua ile atita? Wewe mwanangu ukiniangalia sura yangu simuona kuna utofauti wote. Kabisa. Wewe simuona tongo ile hapa ile kama lina madhehebu ile. Yeah. Uliona? Kabisa. Inaungwa ngwazo. Hauko sawa. Sipo sawa. Kabisa. Wewe unajua kwa nini sipo sawa mwanangu? Asa mwanangu. Noma nini mpaka ile mazingira fulani naona ile kama umedokolewa, si unajua zile mtu ile kadokolewa, si unajua kijicho chako. Wasikia mwanangu. Si unamjua ile cyborg msera? Huyu cyborg? Tula huyo. Noma nini sasa kichwa yangu ndo nifungue sasa hapo wenyewe. Kamata mwanangu na kundi lake. Ajikuta msera mavi mwanangu mtaa mzima wanamjua wao askari wangu. Anasebeza. Anatamba tu. Every day. Yule mwanangu ule jao. Yaani yule mwanangu ndo alosababisha mpaka mazingira unaoyaona hapo kwenye jicho hapo. So amenichukua mwanangu na kundi lake. Wameenda kunipa adhabu kwa mwanangu polini mwanangu, si unajua zile. Akipua polini afu dakika za mwisho amenipa adhabu za kijeshi. Adhabu za kijeshi ninavyokuelekeza mwanangu. Yaani kama depo. Paka nikaona machizi vipi wataka niue nini? Sema mwenyewe kutokana mwenyewe si ninja. Nimetoka kibishi kistelingi mimi nimechomoka. Wamebahatisha tu kunipiga kwenye jicho. Hawajabahatisha sehemu nyingine yoyote. Yule cyborg. Yule mwanangu sio mtu mzuri. Mimi kitambo ile alikuja pale janja. Kaa hapa mazingira fulani tuishi ile kibosi mazingira kungata ng'aa. Mimi nikaskutu nikaona so kweli huyu msela sana afu msela nya. Mimi nitakuja kufa maisha yako. Nikaona sababu nikamkataa. Unajua zile. Hasa bwanangu mazingira yako. Yule sio mtu mzuri, mtupe bichi. Kabisa mwanangu. Wewe mwanangu. Anataka nitoe na mimi jicho langu ili mradi na yeye niwe tongo kama kwake. Nikaona sio kweli wewe. Wewe umekuwa tongo na mimi niwe tongo? Salau. So watu wazuri. So ukanao karibu. Na kataa mita 100. Hatujuani. Nyeupe kama zigi, nyeupe kama santa. Chupi kilemba. Msiba shoga una matanga. Soksi chuma, alafu miguu sigara kali.
jina lake wanamwita Saibogi. Kwanza muda wote natembea na kikosi, anaga masiala misho zake na wadosi, yani kimenuka kwa sababu chaka chinja.